Mapenzi, mambo vipi? Karibu, karibu sana Mishono Mipya. Karibu mpenzi mtazamaji, mdada mrembo, mdada unaipenda fashion, mdada unaipenda kupendeza, karibu tuangalie mishono mizuri, mishono classic, mishono inayobamba kila siku. Tunawekeni hapa, it is mishono hii mipya ambayo inakwenda na wakati. Design mbalimbali za mishono ya kaftan, bubu, bwanga, mishono mizuri ya skirts na blouse, magauni ya solo na ya kupendeza kabisa. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni ya ushauri na wengine waweze kuona. TikTok tutapata kama atia Hoytis Halwa 4, pia Facebook group tutapata katika group letu la mishono mipya vitambaa. Karibu sana, angalia video hii hadi mwisho, enjoy.